Mungu, nataka nikuambie wewe nabii uliyemuombea Ruby, Mungu haziakiwi na kuambia. Kataa shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote, na kukiri e Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nami nitakutumikia katika karama na vipawa ulivyoweka ndani yangu, na kukiri kwamba kuanzia leo nitakutumikia, nitatumika. Hebu panda pale, panda pale, panda. Kwa sababu huyu nabii alivyokoswa hofu ya Mungu, madhabahu iliyowekwa sehemu wakfu kwa ajili ya kumwimbia Bwana, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, madhabahu takatifu, Ruby anakuja kuagia ya kwamba nimekuja kumpa Yesu maisha yangu. Huyu nabii alivyokosa hekima katika nyakati za mwisho, anamwambia Ruby imba. Ruby anaanza kuimba nyimbo za mapenzi za kiulimwengu. Kwenye madhabahu takatifu unaimba nyimbo ya kimapenzi ya kidunia mbele ya waumini, na walivyo waumini wajinga wajinga wa kiroho, na waita waumini wajinga wajinga wa kiroho. Huo ni ujinga wa kiroho. Na wenyewe wanamshangilia Ruby kwa sababu kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wataangukia shimoni. Na shangaa waumini wanamshangilia Ruby kuichafua madhabahu. Maana yake sasa pale, ili uelewe kwamba ile sio madhabahu ya Mungu. Kama ingelikuwa madhabahu special kwa ajili ya Mungu, haruhusiwi madhabahuni mtu kuimba nyimbo za kipepo za kiulimwengu ambazo hazijikutakazwa, hazina utukufu uwiano na Mungu. Huyu mtu ni sijini nini mapenzi umeungeletwa mapema, sijui imekwenda imerudi. Unaimba madhabahuni patakatifu, panaposhuka utakatifu, panaposhuka maselafi, panaposhuka majibu ya watu, panaposhuka mbingu na kiti cha enzi kitakatifu. Angalia kipindi cha zamani, agano lilivyokuwa linalindwa lenye amri kumi za Mungu, amri kumi za Mungu. Agano lile, sanduku la agano lilivyokuwa linalindwa, uruhusiwi kuingia tu pale zamani hizo kwenye chumba kitakatifu. Ili uingie patakatifu patakatifu, anaposhuka Mungu patakatifu, ilikuwa lazima ujipeleleze, ujitakase. Na walikuwa wanaingia watu maarufu waliochaguliwa, watu ambao wanaitwa nini, makuhani, Walawi, katika ukoo Walawi ndio waliruhusiwa kuingia. Na ukiingia kule ukiwa ni mdhambi, hujajitakasa, unakufia kule kule. Lakini hebu tazama leo nini kinatokea. Ruby anasimama madhabahuni, anaimba nyimbo kabisa, nyimbo za kiulimwengu mwenye madhabahu, tena wanamshangilia. Sasa wanasema ili amvute. Nani amekwambia Kristo anaweza kukosa plani ya kumvuta, kumrejesha mtu kwake, akamvuta kwa njia ya kuinajisi madhabahu yake? Hebu imagine, madhabahu imewekwa akifu kwa ajili ya kumuita Mungu. Wewe unaenda kufanyia mzaa mambo ya kishetani. Unaongea kitu kinyume kingine zaidi ya wokovu. Halafu mtu anasingizia, anasema Bwana anawavuta watu kwa namna mbalimbali. Nani amekudanganya? Mungu anaweza karuhusu ujinga kama huo wa kuweza kuwavuta watu kwa njia ya kukanyaga Biblia? Na mimi nataka nikuambie mtu wa Mungu, madhabahu ni patakatifu. Hauwezi ukafanya mziki wa kidunia, huwezi ukafanya siasa kwenye madhabahu. Ukiona hivyo, madhabahu kama hizo ni za mashetani. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mchungaji kama yule. Kazi iliyopo pale ni kuchukua, kuziintroduce hizi madhabahu za kishetani, ni kuzisafisha ili watu wengi waziamini, iwe kama kituo ambacho shetani anakitengeneza cha kuwapeleka watu jehanamu siku ya mwisho. Na kuna vituo vingi sana leo kwenye ulimwengu, hususan hapa Tanzania sasa hivi, vituo vya kuwapeleka watu jehanamu ni vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana na binti za Mungu, kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
wa Nazareti, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza mahali popote pale ulipo. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, nichukue nafasi hii kusema tu kwamba afunika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema ya kipekee ambayo umetupa uzima, na hata tunaenda kuumega mkate wako wa uzima katika changamoto za ulimwengu huu. Endelea kutuimarisha tukapate kukujua wewe, mfalme wa farme. Endelea kunitumia kama chombo chako katika nyakati zote, wakati wa taabu na wakati ambao ni wa furaha. Katika mazingira ambayo nilionayo katika mapito yangu ya kutumikia wewe, endelea kunimalisha kuwa jasiri ili nitumie nafasi ya majira haya niendelee kusema ujumbe kwa watu wako. Bwana, yote haya ukituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kila ambacho tunaenda kujifunza, endelea kutuamsha na kutuandaa katika uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa rafiki yangu, umeendelea kuungana pamoja nami katika mlipuko wa injili ya nyakati za mwisho, ambapo Mungu ameendelea kusema na televisheni hii kupitia masikio yako, akitamani ukae sawasawa katika safari ya kwenda mbinguni. Imezidi kupamba moto, na shetani naye yuko kwenye harakati kubwa za kuhakikisha kwamba anajitwalia watu maelfu na maelfu, anajitwalia wachungaji maelfu na maelfu, anajitwalia wanasiasa maelfu, waimbaji wanasiasa, watu mbalimbali katika ulimwengu huu. Kwa kazi yake anafanya kila bidii kuhakikisha kwamba anajitwalia watu. Lakini mbinu gani anaitumia? Anatumia mbinu ile ile aliyoifanya kipindi cha awali. Yeye shetani ana degree 2000 za udanganyifu. Shetani ana degree, nikisema degree ni ngazi kubwa ya elimu kibinadamu. Kwamba anayo degree kubwa ya kiroho na ya kimwili ya kibinadamu katika udanganyifu, degree 2000 Biblia inazungumza. Sasa basi, katika kitabu cha Ufunuo 12 na Ufunuo 12 mstari wa kuanzia pale 7, kuanzia mstari wa 7, nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake wakapigana na hilo joka, nalo likawashambulia. Joka, kukainuka vita kubwa kutoka kule mbinguni. Na Mikaeli, inasema malaika wake walipigana, Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka. Joka ni nini? Joka ni shetani. Joka ni ibilisi. Kwa hiyo Mikaeli ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu alipigana na lile joka. Mikaeli na malaika zake, Yesu akiwa na malaika zake, akapigana na lile joka, ambayo joka ni nini? Ni shetani. Kwa kukainuka vita kule mbinguni, ilikuwa ni vita moja wapo ya udanganyifu. Asa Biblia haielezi kwamba kulipiganwa vita za namna gani, walitumia silaha gani. Lakini Biblia inatuambia katika kitabu hiki cha Ufunuo 12 mstari 7 ya kwamba kulifanyika vita kule mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na lile joka, na lile joka nalo likawashambulia, likajibu mapigo. Shetani hakuwa mnyonge kwa Yesu. Wakaamua kupigana, wakashambuliana. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Katika kitabu cha Ufunuo hiyo 7, Ufunuo 12 mstari 7, katika mstari wa 8, Biblia inasema, lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Lakini vyote katika yote, Yesu pamoja na malaika zake walishinda kule mbinguni. Na yule joka ambaye ni ibilisi na shetani pamoja na malaika zake, maana alijitwalia malaika, aliwashawishi malaika wakaanza kupigana na Yesu Kristo.
Kwa hiyo matokeo yake shetani hakushinda kule mbinguni. Na matokeo yake Yesu akashinda na shetani akashindwa na wakafukuzwa mbinguni. Biblia sema joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye aliitwa Ibilisi au shetani, ambaye udanganya ulimwengu wote. Kwa hiyo kumbe kazi ya shetani ni kudanganya ulimwengu wote. Yeye huyu kazi alionayo duniani hapa baada ya kutupwa mbinguni, kutoka mbinguni, kazi iliyomleta ni kudanganya ulimwengu, ni kuwadanganya wachungaji, ni kuwadanganya Wakristo, ni kuwadanganya Waislamu, ni kuwadanganya watu wote wa aina zote, ni kudanganya wanandoa, ni kugombanisha kwenye mahusiano, ni kugombanisha urafiki, ni kuwadanganya watu. Kazi kubwa anayoifanya shetani duniani ni kuwadanganya watu wakosane na Mungu wao, wakosane na ndoa zao, wakosane na kweli yao, wakosane na wokovu wao, wakosane na Ukristo wao, wakosane na malaika zao, wakosane na njia ambazo Bwana amewawekea kutembea katika hizo. Yaani kazi ya shetani ni kukuondoa katika ukweli, ni kukuondoa katika asili ya Mungu, ni kukuondoa katika njia za Mungu, ni kukudanganya. Na ndio kazi anayoifanya toka tupwe katika ulimwengu. Sasa hivi kazi anayoendelea kuifanya imeingia ndani ya makanisa, na anatumia wachungaji na anatumia watu wakubwa wanaojulikana katika imani kuweza kuudanganya ulimwengu. Na shetani ili apate kufanya kazi aliyoikusudia duniani, haifanyi kazi yeye kama yeye, bali anatumia wachungaji, anatumia waimbaji, anatumia watu maarufu, anatumia viongozi wa nchi. Kazi ya shetani ni kuweza kudanganya ulimwengu kwa kutumia watu kama wewe. Ili ufanikishe kazi ya Ibilisi, ili ufanikishe kazi ya kuwadanganya na kuharibia maisha ya watu wengine, atakutumia wewe usipokuwa makini. Atamtumia mchungaji katika nyakati za mwisho. Na spidi alionayo sasa, anatembea kwenye ulimwengu kwa msingi wa kanisa, akiweza kufanya uragai, akiwadanganya watu. Leo amedanganya wachungaji, wameacha kuihubiri kweli, wanahubiri mambo ya shetani. Amedanganya waimbaji, wameacha kuimba nyimbo ambazo zenye kubadilisha maisha ya watu, zenye kufanya watu wampokee Yesu Kristo. Amewafanya wakatumia sauti zao vibaya, wanaimba nyimbo za kutafuta pesa. Wale wa duniani na watu wa injili wote sasa hivi ni kitu kimoja, wako spidi, wamekubali ajenda za mwovu shetani, wanaimba nyimbo za kiulimwengu tu. Kwa hiyo anazidi kuwaangusha na kuwatoa katika kusudi la Bwana, anawadanganya. Kwa udanganyifu unazidi kuwa mkali, kwa sababu ndio tupo tunaelekea mwisho. Kwa kazi ya shetani ni kuudanganya ulimwengu, na anazidi kuudanganya wengi sana. Katika mstari wa 10 nasema, kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika wa Kristo wake. Maana yule Mungu, maana aliyewashtaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini huyo anayewashtaki usiku na mchana. Sikiliza vizuri mstari wa 11. Ndugu zetu wameshindwa kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhudia waliloshuhudia, maana hawakuyathamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa. Kwa sababu hiyo furahini enyi mbingu vyote vilivyomo ndani yenu. Lakini ole wenu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu. Kwa sababu anajua kwamba muda wake uliobakia ni mfupi tu. Katika mstari wa 13 Biblia inasema hivi, joka alipotambua kwamba limetupwa chini duniani,
likaanza kumuinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto wa kiume. Lakini mama huyo akapewa mabawa mawili ya tai apate kuruka mbali sana na hilo joka mpaka mahala peke jangwani. Sasa huyu ibilisi akaudanganya mbingu, akafanya udanganyifu, akaanza kufanya uongo kule mbinguni. Lakini uongo wake haukupata nafasi kubwa, japokuwa alifanikiwa theluthi moja ya malaika kuichukua na kuilagai. Kwa ujue shetani mpaka alidanganya malaika. Sasa kwako ni nini? Manake atadanganya na anaendelea kudanganya wanadamu, na amefaulu. Amepenya mpaka ndani ya makanisa, kama alivyopenya katika mbingu. Alipenya kwa masalafi, alipenya kwa makerubi, na aliwaangusha malaika watakatifu kwa kuwadanganya. Na sasa amerudisha hasira yake katika kanisa. Na ndio maana anasema hivi katika mstari wa 13 sasa. Anasema hivi: lakini joka alipotambua kwamba ametupwa chini duniani, likaanza kumuinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto wa kiume. Hapa inamaanisha kwamba baada ya kutupa shetani duniani hapo, likaanza kumuinda yule mama. Mama yupi? Likaanza kumuinda mama, mwanamke. Mwanamke ni kanisa. Kwa likaanza kushughulikia uzao wa Yesu Kristo. Likaanza kushughulikia kanisa. Likaanza kushughulikia watu ambao wanaosema wamempa Yesu maisha yao, ili kuwaragai na kuwadanganya. Kwa lianza kushughulika kuanzia kwa Hawa, likaanza kushughulika kuanzia kwa Bikira Maria katika unabii. Lakini lianzia kwa mwanadamu katika kipindi cha Eden. Lakini turudi hapa, Biblia inazungumzia juu ya kanisa katika Agano Jipya. Kwa hiyo hapa tunaona kanisa linaanza kuvamiwa, ambapo anasema yule mwanamke. Tafsiri ya mwanamke, Biblia katika unabii inapozungumza mwanamke au mama, ujue kwamba ni kanisa. Kwa hiyo kanisa katika lugha za kinabii ni mwanamke. Lakini hapa kuna mwanamke kahaba na kuna mwanamke ambaye sio kahaba, ni bikra, ambalo ndio kanisa takatifu, ni wacha Mungu walio weka nia ya kumkili Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi na kujikana. Hilo ndio kanisa ambalo linazungumziwa. Likakarisirikia kanisa, likaanza kuingia ndani ya makanisa, limedili na wachungaji, limedili na manabii, limedili na waimbaji, limedili na watu viongozi mbalimbali. Sasa hili joka limekwisha kuingia na kuweka makucha kwenye makanisa. Asangalia leo jinsi ambavyo shetani anavyoendelea kufanya kazi kubwa ya kudanganya Ukristo, ya kupotosha wengi, ya kupotosha generation tulionayo. Vizazi hadi vizazi vinazidi kuzama kuingia katika imani ya kipepo. Angalia jambo hili. Leo tunaona waimbaji wa kiulimwengu, shetani anawachukua akiwa ameingia nao ubia, ili waende na umaarufu wao kwa manabii wa kuzimu, ili wakawa introduce, kwa sababu wazungumze kwamba nimekuja hapa kumpa Yesu maisha yangu. Lakini si kumpa Yesu maisha, ni kushow love au ni kuonyesha unafiki wa kishetani, ili kujionyesha kwamba kwenye madhabahu hii nimekuja kuokokea, kuna Mungu, madhabahu ya nabii. Sasa tumeona harakati za shetani anazozitumia saikolojia. Anatumia watu maarufu, waimbaji wakubwa, waimbaji wa wenye majina, na kwa sababu anazo ajenda na sarakasi zake na skills zake na uzoefu wake wa kuweza kuwadanganya watu katika ulimwengu, ili aende akamtambulishe nabii wa kuzimu aliyemsimika katika nchi, sehemu yoyote ile. Sasa anachukua mtumishi wake wa ulimwengu huko, ambaye anajua huyu ni mtumishi wangu, lakini ni maarufu katika upande huo. Sasa acha ajifanye kana kwamba anaenda kwenye ile madhabahu kwenda kutubu, ama kwenda kuokoka, ama kwenda kutembelea, ama kwenda kutafuta ushauri katika madhabahu ile. Lakini kwa sababu yule mwanamuziki
ni maarufu. Sasa kwa sababu ni maarufu, shetani anamchukua yule maarufu, anampeleka kwenye zile madhabahu. Na zile madhabahu kuna mikataba ya kishetani. Kumbuka kuna skills za udanganyifu. Huyu nabii ambaye amepelekewa huyu mtu maarufu, mwanamuziki wa kidunia, ya kwamba huyu mwanamuziki wa kidunia ambaye amefanya mambo makubwa yanayojulikana duniani kwamba ni mpagani, ni mtu wa muziki wa kidunia, au mtu mcheza filamu, au mtu yeyote maarufu, sasa anachukuliwa huyu, anapelekwa kwenye madhabahu ya kishetani ili kuweza kuisafisha ama kuipa nguvu kwenye masikio ya watu katika nyakati za mwisho, hii madhabahu za manabii, ili manabii wengi waaminike wanaotoka kudhimu. Wanatumia sasa nguvu na vishawishi vya kisaikolojia, wanatafuta watu maarufu ambao watakuja kuwasafisha kwenye madhabahu yao. Kwa mfano, Diamond aje kwenye madhabahu yangu mimi, lakini Diamond haji kwa nia ya kwamba anakuja kumpa Yesu maisha, bali anakuja kutengeneza mkakati wa kuwafanya watu waniamini mimi kuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini kweli ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, hakuna uhusiano na Mungu, sina nguvu za giza natumia, ninajua kabisa niko kinyume. Kwa hiyo lazima atumike wa shetani ili kuiamsha hii madhabahu ya kishetani. Sasa ndiyo trick inayofanyika katika kipindi cha mwisho. Watatumika wanasiasa, watatumika watu maarufu ili kuzisafisha madhabahu za kuzimu, ili uziamini madhabahu za kuzimu, ili uzifate madhabahu za kuzimu, madhabahu za Mwamposa, madhabahu za kinabii, madhabahu za kinabushiri, madhabahu za kina Pastor Tony, madhabahu za kina Joe Devi, madhabahu mbalimbali ambazo wanatumika watu maarufu katika wakati huu. Leo tumeona hapa kuna jambo ambalo linaendelea kina Ruby amekwenda kwa kanisa, na hii ni tabia ambazo shetani anazitumia kwa wale manabii. Kwa hili nabii awiki, akiki, atrendi, anamtumia mtu maarufu, na ndicho anachokitumia sasa vitengo vya Freemason. Ndio kazi kubwa anayoifanya huko Freemason. Kule Freemason kitu kinachofanyika sasa ni nini? Kinachofanyika kule Freemason, vile vitengo, kazi yake ni kukungalisha wewe ambaye una mikataba huko. Sasa hapa wakina Ruby, huyu Ruby alikuwa kabisa ni mcha Mungu mzuri. Kabla hajaanza kufanya mziki ninamfahamu, alikuwa ni mwimbaji wa gospel mwenye talenti kubwa ya kutosha. Huyu Ruby Ubit ana sauti ya kipekesa. Alikuwa ni mwimbaji wa kwaya vizuri, tunamuona anaanza na kuja studio kwetu pale, anaanza na producer wangu alikuwa anamfanyia kazi huyu Ruby. Hajawa mtu maarufu. Lakini kwa sababu shetani aliwinda talent yake, lakini Ruby kwa sababu hakujua Mungu alichokiweka ndani yake ni kitu cha kipekee, akachukua akili ya Ruby kwa njia labda ya mahusiano, kwa njia ya kutafuta maisha, kwa njia mbalimbali, akaharibu fikra za Ruby, akahama kwenye mziki ambao ungeweza kumpa matokeo ya milele na milele kupitia sauti yake. Na pamoja na yote, paka leo Ruby ana sauti ya pekee, lakini hiyo sauti na maisha yake amekubali yatumiwe na shetani. Sasa kwa sababu Ruby ameshatengeneza title ama brandi ya ulimwengu kule, wanamjua kama artist mzuri wa kiulimwengu. Kwa wanamjua kwa mara talent, na huyu alikuwa ni Mkristo mzuri sana Ruby kabla hajabadilika kuwa mtu wa kiulimwengu. Sasa kwa sababu anazo chembe chembe kwenye Ukristo wanamjua, inabidi anamtumia huyo sasa. Ruby tena anarudishwa huku na ibilisi. Huyu Ruby ukiangalia sisi tulio katika macho ya kiroho, haendi mbele za Bwana kwa kumaanisha. Kwa sababu nimemuona kwenye section nyingi kadha wa kadha, akienda kuhudhuria kwamba ameamua kumpa Yesu maisha yake, ama ameamua kumrudia Mungu wake, ameenda kuimba hapa. Ruby huyo huyo, lakini si kwamba kweli anapokwenda huko anakwenda amemaanisha toka moyoni mwake. Kuna agenda ya ibilisi inafanyika
ili kuifufua, kuipa nguvu madhabahu ya kuzimu. Sasa Rubi amekwenda kwenye madhabahu ya kuzimu, ya nabii wa kuzimu. Huyu ni nabii kutoka kuzimu, ninamfahamu vizuri huyu nabii wa kuzimu. Huyu nabii ambaye amekuwa akitoa unabii, unabii wa uongo, huyu ni nabii wa kuzimu, tena nabii ambaye ni perfect. Yupo kama yupo, lakini ni nabii mzuri wa shetani, mwenye unabii wa kishetani. Ni muongo huyu, wala sio nabii kabisa. Lakini ili kusudi ainuke, aendelee kukamata roho za watu kwa njia ya shetani, ambaye Biblia inasema audanganyaye ulimwengu, amekuja kugeukia watu wa Mungu, kanisa, watoto wa Mungu, ili azidi kuwaingiza kupitia mlango aliyokabidhiwa huyu nabii wa kuzimu. Sasa kinachofanyika nini? Wanachukuliwa watu maarufu, anachukuliwa Rubi amechukuliwa aende pale, kana kwamba anaenda kuomba kwamba anamrudia Mungu wake. Na huyu nabii anafanya firigiso hapo, akijua kabisa kwamba kuzimu inafanya kazi kwenye macho ya watu, kwenye mitandao wataona Rubi amekuja hapa. Kazi inayofanyika katika ulimwengu wa roho ni kuisafisha, kuipa nguvu hii madhabahu, iendelee kuaminika kwamba ni madhabahu inayopokea na watu wa ulimwengu. Lakini nataka nikuambie, katika nyakati za mwisho sisi tunayo elimu ya kiroho na agenda zake zote tunajua, kwa ajili ya kuteka watu tutausema ukweli kama huu, mwenye kuchukia na achukie. Na sina chuki na Rubi, sina chuki na nabii huyu ambaye amemwombea nabii wa uongo. Sasa unapoona hapo Rubi amefika pale, ameenda kuimba, mara yuko kwenye kuimba kwenye matamasha wanamwalika. Sasa hii imekuwa kama ni same tu, yani kwani kama mzaa. Shetani angalia anachokifanya, anaudharaulisha Ukristo kupitia wanamuziki wa kiulimwengu, kupitia wanasiasa, kupitia watu mbalimbali wakubwa wa ulimwengu. Anautukanisha Ukristo na kuufanya uonekane ni kama fashion, uonekane kuwa ni kitu cha kawaida, ize, Waswahili wanasema, uonekane ni kitu cha hovyo hovyo. Hakuna uzito wowote wa kuitwa mtumishi wa Mungu umeokoka, yani hakuna hatua yoyote kuambukisha wokovu unatakiwa uweje. Kwa hiyo shetani anachokifanya, nimekuambia sana isaikolojia inayokuwa kwamba anabadilisha dunia ionekane kuwa ndio kanisa, na kanisa lionekane kuwa ndio dunia. Yani afananishe mifumo kwamba Ukristo ni upi, kwamba mtu anapookoka anaokoka akiwa anaokokaje, anakuaje, mtu aliyeokoka aliyemaanisha, mtu anapoamua kumpokea Yesu wake au Bwana mkombozi mwenyesha yake, anatakiwa aweje, afate njia gani na mikakati gani, na anze hatua ipi. Na leo tunaona ambao wanaitwa wameokoka kwenye madhabahu hizi za manabii wa uongo na wachungaji wa uongo, wakina Joe Makini, wakina akina Joe Devi, wanatumia watu maarufu ambao wanatumikishwa na shetani, na hao wanaotumikishwa na shetani wanarejeshwa madhabahuni kwa ajili ya kupromoti hizi madhabahu ili ziingie kichwani kupitia wanamuziki ambao unaowafuatilia. Kwa mfano kama Diamond Harmonize kaenda trick hii, kaenda kwa Pastor Tony. Sasa kazi ya Harmonize aliyoagizwa kwa Pastor Tony ni moja tu. Ndio hiki ninachokuelekeza, ambacho shetani ndio anacheza na kwenye umda au udanganyaye ulimwengu. Na Biblia inasema anajua wakati wake ni mchache tu. Shetani anajua majira yake yameshaisha, anaelekea kwenda kufa milele. Sasa anamtumia Harmonize, anaposti kitu kwa agenda, skills, mbinu, uzoefu wa pambano la kuelekea mwisho la kukusanya watu maelfu. Sasa anamchukua Harmonize ambaye ni Muislam, ana action ya kwamba anaenda kwenye madhabahu fulani. Kwa hiyo ile attention ya Watanzania ikashika, duniani ikashika, Afrika, kwa sababu wengi anachokiposti Harmonize watu wanakisoma. Kwa ili kusudi madhabahu hii itakaswe kupitia, itakaswe kiovu, sio itakaswe katika damu ya Yesu, isitakaswe katika wema, inatakaswa katika uungu wa giza,
ili ionekane ina power, ili aonekane kuna Mungu anafanya kazi. Sasa Harmonize anakuja kuitakasa ama kuibusti hii madhabahu, kuiaminisha kwenye masikio yako. Na hapo unapoiamini madhabahu inayofundisha wokovu ambao hauna matendo wala imani. Kwa hiyo generation yote inayomfuatilia Harmonize itaanza kujua wokovu kumbe uko kama hivi. Ah, Harmonize kama alivyo kumbe huyu anameokoka. Kwa hiyo Harmonize anaza mimi mshabiki wa Mungu. Kwa hiyo angalia namna ambavyo shetani anayofanya kazi ni kuafifisha Ukristo usijulikane upagani ni upi na Ukristo ni upi. Kwa njia ya wafuasi na generation ambayo inaandaliwa kupotea. Sasa hao wote vijana wanaomfuatilia duniani Harmonize, akienda pale watafata. Watajua hapa ndipo kwa mtumishi wa Mungu. Unaona akili inayotumika. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa hawamwamini Pastor Tony, walikuwa hawamwamini Joe Devi, walikuwa hawamwamini Bushiri, walikuwa hawamwamini Shuguye, walikuwa hawamwamini Zumaridi, walikuwa hawamwamini nabii yoyote, hata huyo nabii wa uongo ambaye ameenda kwa Ruby. Kwa hiyo wale walikuwa hawamwamini wana sita sita Pastor Tony, hata viongozi wa nchi walikuwa na sita sita, watamwamini kwa sababu wanatumiwa watu wenye majina. Inatumika saikolojia ya kuwaaminisha hawa ili wapiki. Sasa wanapopiki, kumbuka kwamba ulimwengu wa leo wengi wape. Sasa ukija kuzungumza huyu nabii ni wa uongo, wanakutukana watu kwa sababu wao wanapima mtumishi wa Mungu ni kuwa na watu wengi. Mtumishi wa Mungu ni kuwa katika hali ambayo watu wanamfuata au kutenda miujiza ama watu kujaa wengi, ndicho wanachokipima kwamba huyu ameitwa na Mungu, au kutenda misaada, kufanya misaada kwa wajane na wagonjwa. Wanaamini watu huyu ndio nabii na mtume wa Bwana wa kweli na mchungaji wa kweli. Pasipo kuelewa, shetani anafanya harakati zake kuhakikisha kwamba anawaragai watu wengi kisaikolojia, ili watu waone kwamba wokovu ni kitu cha wokovu ni kitu fulani. Sasa hii Harmonize anaenda kupromote madhabahu ya Pastor Tony. Kwa hiyo generation yote itaanza kumiminika kuelekea kwa Pastor Tony. Na kwa Pastor Tony nini kinafundishwa? Ya kwamba wewe madhabahu unaweza kaingia na suruali mwanamke, na ndio wanaimba waimba kwao kwa Pastor Tony. Kwa hiyo generation itaanza kuelekea hapo, itakutana na mafundisho ya Pastor Tony, watu watajua kwamba waliookoka kwamba kuvaa suruali mwanamke ni kitu cha kawaida, kuvaa vimini kwa mwanamke ni kitu cha kawaida, au pale kwa yule nabii. Kwa hiyo nini kinachotokea? Kwa hiyo generation inayofuata itakuwa ni Wakristo walioharibikiwa, hawana maadili ya kimungu, ila wao wanajua kwamba hapa tuko katika njia ya kimungu. Kumbe wamepotoka, wako long, ila waliiga imani ya kipepo iliyopromotiwa kwa njia ya watu maarufu, na wakaiamini na wakaifuata. Na wakifika pale wanaambiwa, wewe fanya vyovyote, vaa vyovyote, fanya hiki, wewe chochote kile, ili mradi unamtamka Yesu moyoni mwako. Kwa ndo generation ina nguvu inayotengenezwa na ulimwengu wa shetani katika ulimwengu wa giza, kupotosha watu wengi kupitia madhabahu za kipepo ili ziaminiwe. Wanatumika watu maarufu walio na miunganiko ya nguvu za giza kwenda kuziaminisha hizi madhabahu. Mfano, mimi nikataka aje hapa Diamond, nimekuambia maana yake, akija Diamond hapa ulimwengu wote Diamond akiposti watajua alikuwa amefika hapa, na watu wataanza kuigugo hii madhabahu yangu, watagugo kutafuatilia maisha yangu kwamba alienda hapa kwenye madhabahu Diamond na Uislamu wake na umaspastor wake, kuna nini? Ina maana ndio kazi na saikolojia ya shetani. Watu wengi watafata mkumbo, na watu huwa wanaangalia wengi wapi, wanafataga mkumbo, wengi wanasema nini. Kwa ya kitokeza mtu mmoja akapinga hiki kitu sicho, anatukanwa sana, kwa sababu wengi wanasema hiki, huyu ni mtumishi wa Mungu, hiki ni kitu fulani. Akili ya shetani ya wakati wa mwisho ndiyo inayofanya kazi. Kwa tumemuona Ruby hapa, anaangaika Ruby. Sa huyu nabii mpotofu muongo, nabii wa shetani,
muuni wa kiroho. Huyu nabii ni muuni wa kiroho aliyeenda Rubi pale. Huyu ni mluni, muhuni kabisa, unabii ni muhuni wa kiroho huyu. Tena ni muongo, muongo kweli kweli. Nazungumza huyu nabii alipoenda Rubi ni nabii wa uongo sana 100%. Kwa sababu neno la Mungu linazungumza, hauwezi ukaenda kuinajisi madhabahu. Unainajisije madhabahu? Katika kitabu cha Yohana 2:16 nasema, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Kwa nyumba ya baba yake Yesu Kristo aliwakuta wanafanyia biashara katika kipindi hicho. Wanafanya biashara kuuza njiwa, kuuza punda, kuuza ng'ombe, kuuza vyakula ndani ya hekalu. Wameligeuza kuwa sehemu ya biashara au pango la wanyang'anyi. Yesu alishikwa na hasira kwa sababu anajua nyumba ya baba yake haiwezekani kuchanganywa na vitu vingine vyovyote vile. Lakini leo, kwa sababu Yesu yuko mbinguni, hayupo wa kukemea, lakini anakemea kupitia vinywa vyetu, na anawaambia wanaofanya mambo hayo ya kuparifu mahali patakatifu na kuweza kumdhihaki Mungu. Mungu, nataka nikwambie wewe nabii uliyemuombea Rubi, Mungu haziakiwi na kuambia. Kwa sababu huyu nabii alivyokoswa hofu ya Mungu, madhabahu iliyowekwa sehemu wakfu kwa ajili ya kumwimbia Bwana, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, madhabahu takatifu, Rubi anakuja kuagia ya kwamba nimekuja kumpa Yesu maisha yangu. Huyu nabii alivyokosa hekima katika nyakati za mwisho, anamwambia Rubi imba. Rubi anaanza kuimba nyimbo za mapenzi za kiulimwengu. Kwenye madhabahu takatifu unaimba nyimbo ya kimapenzi ya kidunia mbele ya waumini, na walivyo waumini wajinga wajinga wa kiroho, na waita waumini wajinga wajinga wa kiroho. Huo ni ujinga wa kiroho. Na wenyewe wanamshangilia Rubi kwa sababu kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wataangukia shimoni. Na shangaa waumini wanamshangilia Rubi kuichafua madhabahu. Maana yake sasa pale, ili uelewe kwamba ile sio madhabahu ya Mungu. Kama ingelikuwa madhabahu special kwa ajili ya Mungu, haruhusiwi madhabahuni mtu kuimba nyimbo za kipepo za kiulimwengu ambazo hazijikutakazwa, hazina utukufu uwiano na Mungu. Huyu mtu ni sijini nini, ni mapenzi umeungeletwa mapema, sijui imekwenda imerudi. Unaimba madhabahuni patakatifu, panaposhuka utakatifu, panaposhuka maselafi, panaposhuka majibu ya watu, panaposhuka mbingu na kiti cha enzi kitakatifu. Angalia kipindi cha zamani, agano lilivyokuwa linalindwa lenye amri kumi za Mungu, amri kumi za Mungu. Agano lile, sanduku la agano lilivyokuwa linalindwa, uruhusiwi kuingia tu pale zamani hizo kwenye chumba kitakatifu. Ili uingie patakatifu patakatifu, anaposhuka Mungu patakatifu, ilikuwa lazima ujipeleleze, ujitakase. Na walikuwa naingia watu maarufu waliochaguliwa, watu ambao wanaitwa nini, makuhani Walawi, katika ukoo Walawi ndio waliruhusiwa kuingia. Na ukiingia kule ukiwa ni mdhambi, hujajitakasa, unakufia kule kule. Na ndio maana walikuwa wanaingia kule kwa ajili ya kuwaombesha watu, kuwasalisha watu, kuwapelekea mahitaji yao ili wasamehewe dhambi zao na kondoo zao na kafara zao. Ilikuwa lazima makuhani waweke wafungiwe hii kengele ya mguuni kama ya mbuzi au ya kondoo, ili kama huko ndani ameingia akiwa sio mtakatifu, wavute ile kamba, wajue kwamba amekufa majafu. Angalia jinsi madhabahu ilivyokuwa inaheshimiwa. Lakini hebu tazama leo nini kinatokea.
Lubi anasimama madhabahuni, anaimba nyimbo kabisa, nyimbo za kiulimwengu mwenye madhabahu, tena wanamshangilia. Sasa wanasema ili amvute. Nani amekwambia Kristo anaweza kakosa plani ya kumvuta, kumlejesha mtu kwake, akamvuta kwa njia ya kuinajisi madhabahu yake? Ebu imagine, madhabahu imewekwa akifu kwa ajili ya kumuita Mungu. Wewe unaenda kufanyia mzaa mambo ya kishetani, unaongea kitu kinyume kingine zaidi ya wokovu. Harafu mtu anasingizia anasema Bwana anawavuta watu kwa namna mbalimbali. Nani amekudanganya? Mungu anaweza karuhusu ujinga kama huo wa kuweza kuwavuta watu kwa njia kukanyaga Biblia? Na mimi nataka nikuambie mtu wa Mungu, madhabahu ni patakatifu. Hauwezi ukafanya mziki wa kidunia, huwezi ukafanya siasa kwenye madhabahu. Ukiona hivyo, madhabahu kama hizo ni za mashetani. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mchungaji kama yule. Kazi iliyopo pale ni kuchukua, kuziintroduce hizi madhabahu za kishetani, ni kuzisafisha ili watu wengi waziamini, iwe kama kituo ambacho shetani anakitengeneza cha kuwapeleka watu jehanamu siku ya mwisho. Na kuna vituo vingi sana leo kwenye ulimwengu, hususan hapa Tanzania sasa hivi, vituo vya kuwapeleka watu jehanamu ni vingi mno. Na nimekutajia vituo hivyo, vipo vingi vya kutosha. Kwa harakati ya shetani, anazidi kuzalisha vituo vyake vya makanisa. Na ana manabii wake wa uongo na mitume wake wa uongo na wachungaji wake wa uongo wasiokubali kusimamia Biblia. Lengo lake shetani anachokifanya, anaifananisha dunia na kanisa ili viwe wote level, ili kizazi na generation inayokuja inakuwa ni generation ya vichaa wanaojiita wachungaji. Utashangaa wanaojiita waimbaji, utashangaa wawe na malasta, wawe na manini, mziki wanaopiga uwe wa ajabu. Kwa hiyo kazi ya shetani inakuja kwa spidi, ndio inachofanyika hapo. Kwa watu wa Mungu, amkeni, mnapoona mambo haya yanavyoendelea ni harakati za kumsujudia mnyama, na wataunganishwa. Shetani anachokifanya ni kuwaunganisha watu wa ulimwengu na watu wa kanisa, ili wote waweze kumwabudu kwa pamoja, kama Ufunuo 13 inavyozungumza. Naye atawafanya wadogo kwa wakubwa waweze kumwabudu, na mtu yeyote asiyekubaliana kumwabudu atauawa. Kwa harakati za shetani ziko spidi, na Biblia inaeleza katika Ufunuo 12 imesema naye anajua wakati wake ni mchache tu. Ni mchache tu. Kwa ndo maana anafanya kazi kubwa ili awaragai, ili awapotoshe watu wengi. Anatumia watu maarufu, ni skills tu hizo, ili awapotoshe watu wengi. Anatumia watu wenye sifa katika jamii ili awaangushe watu wengi. Mtu wa Mungu, ninakusii, fungua macho yako. Unapoona wanamuziki wa kiulimwengu wanaenda kwenye madhabahu za wachungaji fulani, ni trick na saikolojia. Kama Roho wa Mungu hajakusukuma juu ya huyo mtumishi, usikumbwe na mitego kama hiyo, utapotea. Hizi ndizo nyakati za mwisho. Lazima uwe na macho ya rohoni, utazame mbali kilichokusudiwa ni nini. Na muda sio mrefu, tunaosema tumeokoka, yani nataka nikuambie hivi, tutaonekana kama wajinga. Na hata zaidi tunaonekana wajinga, japokuwa bado sasa hivi. Lakini ili usurvive, nataka nikuambie mambo yamekuwa tofauti. Kubali kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa uhakika, tuachane na muda sasa huu ambao ni wa propaganda, umeendelea kuwalagai watu maelfu na maelfu. Aya, ukiangalia pale kwa Jodevi, nini kinaendelea? Hakutetea mkali wenu sijini nani, kijana wanapigana ngumi pale madhabahuni, vijana wanapigana ngumi madhabahuni patakatifu, mnaanza kupigana ngumi za kimwili. Kwa Jodevi, na watu wapo wamekaa, wazee wasomi wa Biblia wanashangilia. Ni pepo la hali ya juu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na macho ya rohoni,
Na mimi nataka ni muonye Ruby, wewe ni binti mwenye uwezo mzuri wa kuimba, na hiyo sauti Mungu alikupa ili uweze kumwimbia Mungu. Na hiyo sauti ni kuambie ni ya pekee. Ukimrudia Mungu kweli katika madhabahu ya kweli, sio trick, wewe ni mwimbaji mkubwa mwenye levo za juu. Uko uliko unapoteza muda. Ninakuita Ruby, acha kuendelea kuzihagizi yake kwenye vitamasha unaenda. Mungu atakupiga. Ruby, ninakuonya, bado ni binti mdogo unajitafuta. Sasa sauti ya Bwana isikilize. Kama umeamua kuokoka kweli kweli, tafuta kanisa lililo la kiroho la kweli, kaokoke na ubadilike, uleje kumtumikia Mungu kwa sauti yako. Na wewe ni talented, wewe utafika mbali Ruby. Lakini utakavyoendelea na kudhihaki kufanya hiki, mara kesho huko kwenye kanisa hili, mara kesho huko mara utume, na waimbaji wengine na wanamuziki wengine, ninawapa onyo, Mungu hazihakiwi. Tuache triki za kwenda kwenye madhabahu kusafisha madhabahu za kuzimu ili kusudi watu wengi watekwe. Mungu anawapa onyo, tuko kwenye nyakati za mwisho. Hasira ya Mungu imewaka kwa wale wote wanaokwamisha kazi ya Mungu na roho za watu kuokolewa. Usikubali kutekwa na mwovu shetani kwa namna yoyote ile. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Utanipelekea ujumbe huu na kunishare kwa ndugu zangu na rafiki yetu huyu hapa anaitwa Ruby na wengine wote namna ambavyo nimefundishia kupitia majina yao. Niwatakie neema, tuleje katika kweli ya Bwana, tusitange na ulimwengu na kufana ulimwengu, tusifate miziki ya kulimwengu, tusifanye kozi yake madhabahuni, maana masaa ya kurudi kwa Kristo yameshafika. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.